Once again tupo bado katika episode yetu ya kuwawezesha watu kuweza kutumia mitandao ya kijamii, na hii ni episode ya 5. Tutakuwa tunajifunza namna unaweza kufungua hesabu yako Twitter. Tunajua Twitter katweet fulani, katweet rais katweet, sijui na nani katweet, lakini mtu hujui namna gani unaweza kaenda Twitter. Kwa hiyo kama uko interested katika kujua namna unaweza katweet na namna unaweza kuwa na hesabu yako Twitter, video hii itakusaidia hilo jambo lako. Kwa hiyo tumeendelea na episode, na hii ni episode ya 5. Episode zingine zilizopita tumezungumzia kuhusu kufungua Facebook. Kama una Facebook account na hujui namna ya kufungua, tazama episode zilizopita, nitaweka link kwenye description hapa. Na kama ni mgeni mara yako ya kwanza unanitazama hapa, usahau kusubscribe channel yangu. Twende moja kwa moja tukajifunze namna ya kufungua hesabu yetu Twitter. Kwa hiyo baada ya kuwa tumesha download app yetu kutoka kwenye App Stores, utabonyeza kufungua, create account, utaandika jina. Kama mtu na namba ya simu utatumia namba ya simu, mimi nita prefer kutumia email. Ukishamaliza hapo, bonyeza next, customize next, sign up. Watakutumia email, wataka uiverify, next. Itabidi uweke password. Ukishamaliza utapiga next. Pike profile, unaweza upload profile yako hapa au ukapiga skip. Describe kwenye bio. Hivi ni vitu ambavyo unaweza ukaedit baadaye ukishapata muda. Hapa for the sake of this tutorial, let's go on. Skip. Connect your address to find people you can sync now or not now. Connect na watu ambao wapo huku, what are your interest. Na pia kuna vitu wanahitaji kama ni politics, sports, au unaweza ukaskip now. Click next. Kwa hiyo turn on notification, you can turn on or you can skip. Okay, allow. Ukitizama hapa kuna hiki button kinaonyesha cha nyumbani hiki kushoto hapa. Hapa karibu yake kuna hiki button cha kusearch. Kwa kama kuna mtu unataka kumsearch, unakuja hapa unamsearch. Hiki hapa cha kengele ni kama notification, na hapa hivi ndo kama kuna message. Na hivyo, na kama unataka kuandika message hivyo utaandika hapa. Kwa juu huku kushoto kuna hiki kia icon chako cha mtu hiki, unabonyeza hapo. Unaweza kuona idadi ya followers, non followers, profile, kuedit pia unaweza ukaeditia huku. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo. Haya, moments, kila kitu, profile kama unataka kuedit hapo, kila kitu. Yeah. Kwa hiyo ndo kama hivyo, ni easy. Kama utataka kutweet ndo hapa utaandika kitu, utafanyaje? Utapost. Umeona? Ndo kama hapo direct au indirect. Kwa hiyo